runinga ya Citizen, Dadaab, County ya Garissa. Eneo la Mawanga huko Bahati katika kaunti ya Nakuru ni sehemu ambayo imegonga vichwa vya habari kwa majuma kadhaa ama wiki moja iliyopita kutokana na mauaji ya wanawake watano chini ya wiki mbili. Lakini eneo hili ni la aina gani ama lina taswira aina gani baada ya matukio ya hivi majuzi, na wakazi wanaishi vipi? Mwanahabari wetu Miriam Nyambura amerejea mtaani Mawanga baada ya maafisa usalama kuanza operesheni ya kuwasaka wahalifu, na hii hapa taarifa yake. Mtaa wa Mawanga, eneo ambalo ni makazi ya maelfu ya watu katika kaunti ya Nakuru. Hapa, kuna wale wanaomiliki nyumba zao na wengine ambao wanaishi kwa nyumba za kukodisha. Wote wakiishi pamoja na kutangamana vizuri. Ila visa vya mauaji katika eneo hilo vinavyoaminika kutekelezwa na wahalifu wa kundi la Confirm, vikiwaacha wakazi na hofu. Mita chache kutoka eneo ambalo mwathiriwa wa mwisho Diana Opicho aliuawa, tunampata Dorcas Shiko akiwa kando ya barabara na wenzake. Wamekuwa hapa kwa zaidi ya saa 4 mchana huu. Saizi tunakaa na uoga. Most of the time utapata wamama, kila mtu yuko nje kwa barabara cause unaogopa kupatikana kwa nyumba. Hali ni sawia katika eneo hili ambapo wakazi wanaoishi na kufanya biashara hapa wanasalia kwa vikundi vikundi kama njia moja ya kuhakikisha usalama wao. Tulikuwa assured jana wata beef up security. At least saizi tuko na hiyo woga imepungua kidogo. Though bado tension iko. Tuko nafunga hata saa 1:30. Yeah, na unauza hiyo masaa 6:30. Basi saizi lazima ufunge mapema. Trust to Mungu cause at the end of the day life lazima iendelee. Lazima utoke nje uhustle, ufanye vitu zako. Huwezi kaa kwa nyumba because kuna hiyo insecurity issue. Kulingana na wakazi, wahalifu wanawalenga wanawake walio nyumbani peke yao, wakidai ni wafanyikazi wa kampuni ya umeme na maji. Tunaogopa, huwezi kaa peke yako. Lazima upigie rafiki yako simu, mkae tu na yeye. Juu watu wezi jua watakuja saa ngapi. Mkikaa kama watu wawili watatu, mtu ataogopa hawezi labda kukuja hapo. Makachero wa kitengo cha jinai wanachunguza iwapo wahusika ni wagenge la Confirm au ni makundi tofauti, na hata kuna madai ya ushirikina. In the Mawanga incident, there are two hypotheses that are coming up. One about cult killing, and secondly, the infamous Confirm people sneaking into people's homes to steal. Huku uchunguzi ukiendelea kwa mauaji ya wanawake watano waliouawa kiunyama katika eneo hili la Mawanga chini ya wiki moja, maafisa usalama wameandaa misururu ya mikutano wiki hii ili kubaini kiini cha mauaji na ni nani haswa aliyehusika. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Mawanga, kaunti ya Nakuru.